السلام عليكم. كاريبون يجو هيز كيتشن. لو نتوفنش جنسي اكتنجنيزا هيزي كوكي سجام طعم سانا نارا هيزي كبيس اكتنجنيزا. وكتزا ما هي فيديو مبقى مشو نو اتوزا اكتنجنيزا سوا سوا كما هي فيو او بيا زايدي وناوني طعم طعم سانا. Kwa mahitaji hapa niko na nusu kikombe cha siagi, utaongeza na kuweka thuluthi ya kikombe cha icing sugar. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay? Na baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, utaongeza na kuweka kijiko kimoja kidogo cha vanilla na chumvi kiasi na pia kiini cha yai. Utachanganya tena vizuri kama hivyo. Alafu nitaongeza na kuweka kikombe kimoja na nusu cha unga na utafold kama hivyo unavyofanya mimi kwenye video mpaka upate donge laini. Okay? Utaweka pembeni na kukupambia kuki zetu nitatumia chicha za nazi kama hivyo na pia njugu zilizokatwakatwa na sukari kama hivyo. Okay? Alafu kwenye tray yako utaweka parchment paper kama hivyo. Alafu utascoop kama kijiko kimoja kikubwa cha unga wako na utafanya boli kama hivyo. Alafu utaizungushia kwenye ile sukari kama unavyoona na utaweka kwenye tray yako kama hivyo na utaendelea hivyo hivyo. So utaweka kwenye sukari na alafu utaweka kwenye tray yako kama hivyo. Okay? Sasa hivi utachukua donge lingine na utafanya boli na utaweka kwenye zile njugu zilizokatakata kama hivyo unavyoona. Okay. Alafu na mwisho nitamalizia na kuweka kwenye zile chicha za nazi. Alafu utaweka alama ya kidole kama hivyo unavyoona kwenye video. Unaona? Na usipress sana, just kiasi tu. Kama hivyo. Okay. Na kwa kujazia hii nitatumia hii mixed fruit jam. Unaweza ukatumia jam yoyote unayopenda mwenyewe. Pia unaweza ukaweka chocolate ganache, unaweza ukaweka peanut butter au pia lemon curd. Yoyote unayopenda mwenyewe. Lakini kwa kuwa leo tunatengeneza cookies za jam, so nitaanzia na kuweka hii ya mixed fruit kama hivyo. Unaona, utajazia kwenye ile alama uliweka kia kidole. Unaona? Na utaendelea hivyo hivyo na cookies zako. Na kwa hizi nitatumia black currant jam kama unavyoona. Na pia unaweza ukatengeneza cookies bila kuzicoat kwenye chochote. Kama hivyo unavyoona zipo plain na unajazia kwa jam yoyote unayopenda mwenyewe. Okay? Na sasa hivi utabake cookies zako kwa moto 180 kwa dakika 15 peke yake. Na baada ya dakika 15 kama unavyoona cookies zetu zimetokea vizuri, utaziwacha zipoe kabisa kama hivyo. Na baada zikishapoa unaweza ukanyunyiza icing sugar kwa juu kama utapenda, lakini sio lazima. Na kama unavyoona cookies zetu ni nzuri nzuri sana. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayo post baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below na pia share hii video na wenzako na wao wapate kujifunza.
unaone cookies tamu tamu sana. Unaweza ukasahau kwa chochote kile, chai, maziwa, kahawa, anything. بالعافية. نمع السلامة.